Nani analilia haki baada ya mali yake kuharibiwa kwa muda na kisha nyumba yake kuteketezwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Maina, eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Margaret Wambui, ambaye ni mjane, sasa anaomba usaidizi huku akitaka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wa kina, kwani anahofia maisha yake yamo hatarini. Hali si ya kawaida tena katika boma lake Margaret Wambui. Tunampata Margaret amejikunyata akiwaza na kuwazua yaliyojiri, huku akiwa amekalia kijiwe akitazama mabaki yaliyosalia baada ya nyumba yake kuteketezwa na watu wasiojulikana. Margaret, ambaye ni mwanamke mjane mwenye umri 58, ni mwanabiashara wa kuuza mboga katika soko la Nyahururu na mfugaji wa kuku, sungura na ng'ombe wa maziwa katika kijiji cha Maina, Nyahururu. Anatueleza kama ilivyo ada yake, alirauka salama salmini kuelekea sokoni kutafuta kipato chake cha kila siku, lakini akiwa kazini mambo yalimwendea mrama baada ya kupokea simu asubuhi hiyo iliyomweleza kuwa nyumba yake imeteketezwa na kuangamia. Kufika saa 2:40 nikasikia simu nimepigiwa. Nikaulizwa habari mama Mwangi, nikasema mimi ni mzuri. Sasa nikaulizwa unajua ni nani unaongea na yeye? Hapana, ni ofisa Shege. Haya, sasa ulitoka kwako saa ngapi? Nitoka saa 2 asubuhi. Haya, uliasha nani? Niliasha Mwangi. Sasa nikaulizwa lakini si ripoti umepata? Nikasema hakuna ripoti yoyote nimepata. Sasa nikaambia kwako kumeshomeka, saa hii uko wapi? Nikasema mimi niko tauni Nyahururu. Nikaambia kuja haraka kwako kumeshomeka. Bila ya kupata majibu yoyote yanayomwandama, Margaret anatusimulia jinsi kwa muda sasa amekuwa akiandamwa na watu wasiojulikana. Si kuku aliyokuwa akifuga, si ng'ombe wake wa maziwa, si sungura wake, si nyumba yake ambayo sasa imeteketezwa na kumwacha bila makao. Hapa nikishuga kuku, nikiasha kwa mboma, ninakuta kuku imepewa sumu. Nikitupa hizo makuku, hakuna hata mnyama hata mmoja anakula. Inaosea hapo hata mafupa. Kwa hivyo inakuaga inapewa sumu kali. Nikuwa tena na masungura ingine kubwa sana. Na hiyo masungura naye ikapewa pia sumu. Nayo ikakufa. Kwa hivyo hapa nimeangamishwa sana. Kwa sasa chanzo cha mkasa wa moto ulioteketeza nyumba ya Margaret kimesalia kuwa kizungumkuti. Margaret ameomba usaidizi wa aina wowote ule kwa kuwa kila kitu alichokuwa nacho kiliangamia katika mkasa huo wa moto. Hata hivyo, Margaret ameashiria kuwa anahofia maisha yake yamo hatarini na sasa ametaka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi kwa kina na kwa haraka iwezekanavyo kwa minajili ya usalama wake. Hali ya maisha yangu sikai vizuri, juu kanyumba kenye nilijengea kijana yangu wakati alitahiri, hiyo kanyumba ndio nimeingia, nikaambia yeye aombe usigisi kwa vijana wenzake. Sasa mimi hata sina nguo, sina hata sufuria yenye ninaweza pikia, sina chakula, kila kitu ilichomewa kwa nyumba, hata bego nilikuwa nimenunua ya kupanda nikajiwekea, hata hizo zilichomewa kwa nyumba, yani kila kitu ya nyumba ilichomewa hapa. Kila kitu ilichomwa, mimi nilibaki na ile nguo ilikuwa kwa mwili. Suzanne Jerry, Look Up TV.